maumivu yako hivi. Ukichukua jiwe kadiri ya Askofu Fulton Sheen, ukichukua jiwe ukatupa kwenye dimbwi linatengeneza mawimbi. Unaona? Unatupa jiwe linatengeneza mawimbi. Unaona miduara, alafu inakuwa mikubwa inaenda mawimbi. Lakini mateso na maumivu ni kinyume cha hayo mawimbi. Ukipata mateso, mawimbi hayaendi nje, yanaingia ndani kwa ndani, ndani kwa ndani, unaumia sana. Kuna mateso ya mawazo. Mimi ukinipiga fimbo tano na ukampiga mbwa fimbo tano, mimi naumia kuzidi mbwa. Kwa sababu mbwa ukimpiga fimbo tano, baadaye ukampatia mnofu wa nyama, atakula, atatingisha mkia. Mimi ukinipiga fimbo tano ukanipatia mnofu, nanuna. Nanuna. Kwa hiyo naomba mateso tunayoyapitia, shida tunazozipitia zitubadilishe. Tuwe karibu na Mungu. Kwa sababu gani? Kuna watu wana shida, wana mateso, hawaweki msalaba, hawaweki Yesu Kristo. Kuna Yesu mwenye msalaba na msalaba usio na Yesu. Kuna Yesu mwenye msalaba na msalaba usio na Yesu. Kuna na Yesu asiye na msalaba. Watu wanataka Yesu asiwe na msalaba, Yesu wa Pasaka. Lakini watu wana msalaba, hawaweki Yesu kwenye msalaba yao. Wanateseka hivyo hivyo, wanaenda kwa mganga wa kienyeji hivyo hivyo, wanaenda kwa mfumo hivyo hivyo, wana msalaba lakini hauna Yesu.